On behalf ya watu wote nasema shukrani kabisa tumefanya ile advocacy. Hapa katikati video ikapita tukukuja hivi. Aya kulingana na request. Nasema shukrani kabisa tumefanya ile advocacy. Mange tujita.
Kwa siku ya leo, tuko hii kiwanja ya Kerenga Airstrip. Ambayo mwaka jana, pesa mingi iliwekwa kwa hii kiwanja, about 60 million. Na sisi raia tumeona ni kwamba tufanye oversight sisi wenyewe kwa wenyewe. Ama namna gani? Manaka tusipofanya oversight, hii kiwanja haitaitengenezwa. Na 60 million wenyewe wamekula hiyo pesa, hakuna pesa tena. So tunauliza rais. EACC, DCI, former Kipchumba Murkomen. Ni lini watu wa Kericho watapata haki yao na kiwanja yao? Aingia ndani. Ni lini? Mnanisikia wote? So kwa siku ya leo tunauliza nini? Kerenga Airstrip. Tunauliza Kerenga Airstrip. So kwa siku ya leo tunauliza Kerenga Airstrip ambayo sasa iko ni fumbi tu, ni dust. Tuseme dust. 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 So tunaomba kabisa, tunajua tuko na president ambayo anapenda sisi. So Mr. President, tunaomba bwana rais kabisa, kwa ile heshima ambayo tuko nayo, tusaidie tupate hii airstrip. Hii airstrip watu wengi watapata kazi, hata wakati wa ujenzi na after ujenzi. Mayouths watapata job na mayouths hawataingia maneno na drugs. So tuna advocate kabisa mpaka siku ya mwisho. Tunataka nini? Airstrip. Wakati wa mashujaa, sisi tulitarajia kwamba serikali kuu itatupea maendeleo hapa Kericho County. Tukapewa stadium ambayo mpaka saa hii bado haijakamilika na hakuna mtu anaongea kuhusu hiyo maneno. Tukapewa hii airstrip ambayo mpaka saa hii ilisimama. Wakati rais alitoka Kericho County saa 7 ya mchana, kila kitu ilisimama, hakuna kitu iliendelea. Sisi tumejitokeza ili kuuliza serikali kuu kwa sababu gani maendeleo zetu hapa Kericho County zimekwama zote. Wale watu walipewa ile jukumu ya kufanya hii kazi hapa Kericho County, wanafaa kutueleza pesa ambayo iliwekwa Kericho County ilienda wapi. Tumeambiwa 60 million iliwekwa hii airstrip. Tukifanya audit, tukifanya maneno ya kuangalia, 60 million haikutumika. Kwa sababu ile maneno sisi tunaona hapa, hakuna hata choo, hakuna hata ofisi, hakuna chochote, ni mara mpeke yake. Ukienda pale stadium, hakuna kazi iliendelea. Zile mabarabara tulipewa hapa Kericho wakati wa Mashujaa Day, imeharibika zote. Hakuna ile iko sawa sawa. Kazi ya watu wa Kericho na watu wa Rift Valley, kazi yetu ni kupiga kura, na tunaambia tuko kwa serikali, lakini records ya development kwa Kericho na entire Rift Valley ni zero. Tumeona ya kwamba sisi kama wakazi wa Kericho ndio upate development record, sama ndio upewe hizo maprojects kubwa kubwa ikuje kwa ground. Lazima uende opposition ndio upewe. Tunashangaa serikali ni yetu, tukiona sahi airport ya Kerenga wamealocate 60 million but zero development hapa. Ground ni kubaya, ni dust manze. Tunafaa tuanguke nayo. Kivumbi. Tunaanguka nini? Nayo. Tunaanguka nini baba? Nayo. Tunaanguka nayo. Sisi tunaokopa hata mortgage lakini hatuokopi corruption. Tunaokopa ndoa lakini hatuokopi nini? Corruption. Sisi tunatetea serikali ama tunatetea wananchi. We are behind the wananchi. Ama namna gani majamani? Yes. Umesema tunaanguka na? Nayo. Tujafurahia kazi yenu. Former CS Roads Kipchumba Murkomen. Sasa umebadilisha ukaenda docket ya sports. Sasa tutauliza nani penye pesa ilienda? Nani? Muliwapea nani hiyo contract? Nani? Au contractors mjitokeza mtuambie pesa yetu ilienda wapi? Ama kama mtaki kutujengea hii airport ama inaitwa airstrip, basi mrudishe miti na ianze kukua. Hata ng'ombe waanze kukula kama mtaki kujenga. Ama basi kama mtaki kufanya hii kazi mtuambie, tunaweza fanya sisi wenyewe. Hata actually tunachanga, tuko arambe ya kujenga. Mimi ni mkazi wa Jericho. Jericho ndo Kerenga ya strip iko.
sisi tumezaliwa hapa na tangu jadi hakuna maendeleo. Sisi tulikuwa tumeangalia kama mashujaa ilikuwa imekuja hapa, tumejengewa, tujengewe airstrip hapa Jericho, ingekuwa developed.